Welcome back, guys, to yet another beautiful episode. Remember, the show is Talk with Ray. First of all, Happy New Year, wherever it is that you are. Wale wenye mnaenda shago mkirudi, travel safe. Wale wenye wana plan kurudi shule, wanafunzi, travel back to school safe. Day imefika, holiday imeisha. So this is going to be my third episode kwa hii journey yenye tulianza kwa the first episode. Tulianga tunaongea kuhusu the impact of parents in our daily lives, impact or parental impact in the lives of their children. Okay, so tulikuwa tunataka mostly on decision making, like role ya parents in terms of our decision making sisi kama watoto wao. Then the second episode tuliongea kuhusu secret bearing, like yani ule mtu mwenye tuna feel comfortable kama tumeambia siri zetu kwa nyumba ama hata anywhere, inaweza kuwa shule, inaweza kuwa anywhere. Okay. So this is our very third episode, and first of all I just want to say thank you for your support. 62 is good subscribers. Please just click hapa chini, unaiona, like, subscribe and press the notification bell. Please I beg you, and things will just be okay. I am here to give you the best episodes, the best engaging topics, the best the best show. Okay, yeah, I'm going to try and do my best. So leo kitu yenye nataka kuongelea ni kitu kingine kidogo sana, but then na feel iko na impact. It is something very small, but then it has a very huge impact in our day to day life. Okay, so hii ni story yenye imefanyikia dem fulani pale hivyo nje. Amenitumia message. I have a message hapa. Amenitumia message kwa WhatsApp. Ni number tu, isi contact yenye iko kwa phone yangu. That is what I'm just going to share with us today. Then tuone vile we are going to help this beautiful sister of ours. I know she's beautiful. Yeah. So inaenda hivi. Hey bro. Hello bro. Kindly, I need an advice. Okay. I'm aged 19 years. Bahati mbaya nilipata ball nikiwa 17 years immediately after high school. Boy fulani alinidanganya ati atanioa, but vile nilishika tu ball hivi akanitoka. Since nizae nikiwa kwetu, life has been a living hell. Dad na mama wamekuwa strangers. I failed. Plus mtoi pia hapa. Niko depressed. Mama jali, dad siku hizi anisikii. Mama pendi hadi mtoi wangu, and every day anashinda akiniambia nitafute baba yao mtoto aniowe nitoke kwa nyumba yake. Mimi sijui hadi nidu. Kuna time nilifail kupeleka mtoi ni mwache kwa mlango ya huyo mjinga alafu ni hepe. But huyu mtoi hajanikosea, and no matter what happens, mimi ndio mama yake. Yani life ni scam tu, hadi sijui nidu. Then jina yake hajaeka hapo. So guys, hiyo ndio message yenye iliniamsha asubuhi. Niko nayo hapa kwa WhatsApp list yangu. WhatsApp messages I mean. So huyo dem kwanza kabisa anasaidiwa aje? My own opinion is that kwanza kabisa huyu msichana, because I have been asking myself from the moment nipate hii text. So who is to be blamed? Nani ndio anafaa kulaumiwa kwa hii kitu yote? Guys, nani anafaa kulaumiwa kwa hii story yote? Because it is a very sensitive story and also relatable. Ni kitu yenye madem wengi sana most wanapitia hapa hivi nje. If not but a few. Wengi sana wanapitia kitu kama hii. And hata wewe place yenye uko, najua ukisikia hii message, najua kuna mahali akili yako imepiga. Kuna best yako fulani alipitia kitu kama hii, ama hata kuna cousin yako, either relative yako tu yote ashaipitia kitu kama hii. So now, how do we now assist this lady? Kwanza kabisa kitu yenye inafanyikanga kwanza ni ati watu madem most sana, like ama hata si hata madem tu peke yao, but then youths wengi sana
wanakwanga victims of something called infatuation. Okay, kwanza kabisa tuanze tu like yani kusolve kitu from the roots. Okay, there is something called infatuation yenye watu wengi sana disregard, like wanai mistakingi, not even disregarding, wanai mistakingi kukua love. Kwanza kabisa from the point our say walimit, utapata wazazi waliwanga wanamcomplainia ama hata waliwanga wanamgombanisha sana that hey, mtoto wetu soma, you still have a long way to go, you still have a very very whole life ahead of you, you have a journey ahead of you yenye seriously kama ni vijana au ni watu wenye wanakuja baadaye with the time. For now you are still in school, soma. Niko very very sure walikuwa wanakuambia hivyo mami. I'm very very sure those sijui jinako au jeka jinako hapo. Niko sure kuna point in time whereby mama ama dad alikuchukua akiweka chini ya kukwambia msana wetu ama hata msana wangu soma. Huyu kijana mwenye unaona saa hii ako na wewe, like yani ako hapa kwa maisha yako constantly, anakusumbua, anakudanganya tu, soma. But then maybe alikosa kusikia, then results ndio hizo. Infatuation inakuanga kitu kingine sensitive, like watu wengi sana mostly inafanyikianga ma youths. Utapata maybe youth mahali analia that amekuwa heartbroken, but then down deep ukichunguza kitu, it was not love. Maybe kuna tu kitu physical appearance fulani yenye alikuwa anaona kwa huyo boy ama hata huyo dem. Kwa madem maybe aliwanga ona huyu dem akona figure, dem mwingine mrembo sana huyu sahi, seriously huyu nikimpata kwa bed ni pa nizalia ma twins. Hivyo ndio vile mnasemanga. But then anasahau that kitu it's not love. If it was love, love waits, love endurance, love is patient. Kama ukweli huyu boy alikuwa nakupenda mami, angekwambia mam ama hata babe ama hata love vile vile mnaitananga, soma kwanza umalize shule, ndoa haitoroki. Na kama ukweli ingekuwa love like kama ni true love inaletanga to that automatic respect, automatic discipline, na hata mkiwa naye kwa room moja ata feel okay, huyu ni dem mwenye nafaa kuoa. I should not just complicate her life ama hata I should not just waste her life, because any stupid decision right now inaweza lead to destroying life yake yote. So sahi ulikuwa nadhani unapendwa na boy, kumbe kuna kitu boy alikuwa ameona kwako. I bet you are beautiful. Maybe aliona hiyo urembo yako. Maybe there's something in the way you smiled alikuwa anapenda, captivate moyo yake. Kasema huyu nikimpata ni ma kisses tu. So one thing can lead to the other, from kiss to marriage to what unasemanga aje, sex. So wewe mwenyewe place yote yenye uko, I know that you are watching me, you are looking at me right now. Ama hata kama utaona hii nitakutumia link kwa hiyo WhatsApp namba yako. So au kuanga in love na huyo boy in the first place, ama hata akukonga na love. Kama ni boy mwenye amehepa, amekugeuka, hataki hata kukuona, that was not love. And in as much as nimeshakuwa nikiadvocate for that peace katikati ya watoto na wazazi wao, kuna point inafikanga sisi kama mtoto, there's a reason why napendanga kusema spare the rod and spoil the child. Utapata mzazi constantly ako kwa maisha mtoto wake, mami please usifuate njia, fuata njia nyingine, usiende hivi, enda hivi. But then atuski, we end up making wrong decisions. Then hizo results ama the impacts, the repercussions of the decisions that tuna make, we try to force them on our parents, for our parents to bear. So mami, first of all ulimess, we mwenyewe umemess kabisa. Na kuhurumia ndio, but then umemess. I just want you to see place yenye rain ilianza kukubit.
from the first day, that was not love. Because kama ingekuwa love, ukweli huyu kijana angesimama na wewe. Because kama ni ukweli alikuwa anakuambia that still just one time ukishika ball, in case something happens, I'm going to stand there for you. But then right now hayuko hapo. Kama ukweli alikuwa serious, by now angekuwa na wewe kwa hii journey. I know that it's been a very very painful journey. Kwanza tu kabisa hiyo 9 months tu kwa kwanza, because maybe wazazi wako walikuwa wana expect a lot from you. Maybe wewe ndio firstborn kwenyu, wazazi wako walikuwa wana expect a lot from you, but then ulimess. Number 1, umefail mtihani. In as much as uko no certificate, but then umefail. Hata wewe mwenyewe una fail tu, nimefail. So umefail mara 3. Umefail mtihani, umefail kwa relationship, umefail by kupata mtoto. So mtoto pia umemfail, because umembring forth into a world, akujoin kwa hiyo journey yenyewe mwenyewe pia hata ujui unaenda naye wapi. So hiyo decision yenyewe uligonga nayo kutupa mtoto ama hata kupeleka mtoto kwa mlango ya huyo umesema mjinga in quotes, huyo boy, maybe that was not a very very good idea. So vile tu uliachana na hivyo, achana tunao kabisa. So parents, gather here please. Let us help this sister of ours. What should we do? Amata, what do you think she should do? Because ameshajiingiza kwa shida. Ako kwa shida sahi. What do you think our sister should do? And pia, in as much as wazazi wa sana mnafeel mko very very disappointed. Yes, mimi mwenyewe personally naweza kuwa disappointed. A whole lot of disappointments. Naweza kuwa disappointed kabisa. Because first amenifail. Maybe yeye ndio firstborn wangu. Maybe mimi nishaanza kuwa mzee, sina nguvu ya kupata mtu mwingine tena. I have invested a lot. Psychologically, I have invested my days kwa huyu mtoto. Ndio ni struggle nimlipie school fees. Then after kulipa school fees, amemaliza form 4, amekuja na D mara 2. Amepata D, maybe hata kama maybe ni D alipata. So unaimagine amepata D kwa results, amepata pia D. If you know what I mean. So amekam na certificate of parenting kwa nyumba. Bahala akuje na certificate of success, like any high grades. Amekuja na certificate of parenthood. I know that amewames place yote yenye mko najua, but then in as much as at the end of the day, blood yenyu ndio ina flow kwa mwili yake. Your blood is still flowing. Kupata mtoto kwake at a very very tender age, that does not deter her, ama that does not separate her from your family lineage. She is still your own. Yani mtoto wenyu. And tuangalie tu on the positive side pia of this. Wanasemanga in every cloud there's always a silver lining. Amewafanya mkakuwa guka na shosho. Mshafikiria hiyo? Umekuwa shosho. Wamoyo wengi sana hivi ndio tamani sana kukua mashosho, but then watoto wao wanaomesa. Nasikia mtu anasema I want to be sister. Maybe I just want to go and study kwa in convent. Na imagine umesha spend a lot on her. Kuna wengine wanakufa kwa barabara, kwa njia. Wanamaliza mtihani hivi wanakufa. But then huyu amemaliza mtihani, amekam na hiyo certificate, kitu yenye naona ngumu sana kwa watu wengi sana kupata. Yeye amekam na certificate home, but then ameleta kitu kingine, mimba. In as much as I'm disappointed, let us just take a moment, uangalie on the positive side of this whole story, this whole disappointments, okay? Amewafanya mmekuwa grandparents. Najua maybe that was not your expectation, but then amewafanya mkakuwa grandparents. What should you now do as grandparents? Huyu mtoto mdogo amekosa, hajakosa. Because hakutuma letter that azaliwe na msana mwenye ako very very young bado. Msana mwenye bado waste maisha yake. And seriously, mimi hata sidhani kama maisha yake waste. Sidhani kama maisha yake imekuwa wasted, because I believe she still has a very very long way to go.
anaweza kanas mtoto na bado arudi shule, hata kama amechoose kurepeat, anaweza fanya hivyo. So in as much as amekam na hiyo disappointment, but then let us just look at the positive side of it. So parents, please gather here, gather kwa comment section, please, wherever it is yenye muko na mmesikia kitu, gather kwa comment section. What do you really think msana anafaa kufanya? Hatujui jina yake. What do you really think this lady should do? Because father saya msikizi, mother saya msikizi, hiyo yote amesema hapa. Maybe pale nyuma aliwanga a very good friend to mom and to dad. Relationship yao ilikuwa ina flow. But then mess. Remember msana ajai kuwa mzazi. Hii ndio first time yake kukuwa mzazi. Unasemanga kosa sio kosa. Kosa ni kurudia hiyo kosa. So amepata huyu. Ako very naive. Ajui bado ni parenting. Ajui early parenting. Ajui bado. And it's also something that we are also going to be talking about, early parenting. But then in the near future, early parenting inakwanga very sensitive, because imagine wewe msana mdogo haujaiza, ndio first time yako kuzaa. Mtoto anataka diapers, anataka water, anataka maziwa, anataka water views. Wewe pia ujui anything. Unafaa kumpeleka clinic, unafaa kufanya wasana wengine wanasahau wingi. So amepata mtoto kwa nyumba yenu. Ninyi ni wazazi wake bado. But then saa hii amefanya mka graduate kidogo, mmekuwa shoshna na books. You are now grandparents. Chukueni msana chini, that is my own opinion. As I wind up, chukueni msana wenyu mumweke chini. Yes, najua mess, but then mchukue tu mumweke chini. Just a very serious meeting. Muulizeni, okay, mami, we know that umesha learn your lesson. You've hit the wall. Ile wall yenye we were warning you against before uingie. Amata before uipigi. We warned you. So akikubali ukweli, mom, mulini warn. But then I wanted to explore. But then I explored blindly. In a very hasty way. And this is the result. Niko na mtoto hapa. Nimemess. Munisamee. Ulizeni msana wenyu what she wants to do. Ama hata what she wants to achieve. Because wengi wetu wakifikanga kwa hiyo wall, wakipianga wall kama hii yenye msana wetu amepiga, wana giving it up. Wana give up na life, wana give up na education, wanakuwa depressed. Na unajua depression is the last stage to death. Because unaweza kuwa depressed, depression ikuamulie that way. Ena tu roe, ruka tu chini. Just end it all. Because there's now no life for you. Now imagine what this lady is passing through. And hiyo ni number 1. Number 2, muingiza tena kwa punishment ya silence. Mother ako very hostile naye. Dad naye hataki hata kumsikiza. Okay, so whom do you think this lady should turn to? No one wants her. Ako tu ndani ya shimo fulani, yeye na mtoto wake peke yao hapo ndani. Ajui anything. Mom, I beg. Chukua mtoto wako msana, mweke tu chini dad. Mweke tu chini, ongenyi naye, muulize kama bado ako still in need. Like kama bado ako na ile hope of achieving what she wanted to achieve. Because haja change. Yes, physically grow, but then haja change. She is still the same lady, maybe in class 6 or class 5, who was telling you, Dad, when I grow up, I want to be a pilot. She is still the same. So mwekeni chini, ongeni na yeye. Muulize, mami, do you still want to be an air hostess? Do you still want to achieve? Do you still want to be an interior designer? Do you still want to be a pilot? Do you still want to be an engineer? Do you still want to be a lawyer, a doctor, or anything? Akisema yes, muulizeni now. Pangeni sa hiyo plan, ichoreni tu that blueprint. Ichoreni tu vizuri. Acha mtoto mahali, maybe hata mom amle, rudi shule. Soma. Unaweza karudi from form 3, soma. Anaweza kasoma, imagine, na achieve great things in life. All thanks to you. So in as much as fail, that does not mean
amefail completely in life. Ameteguka tu. Kuteguka sio kuanguka. Na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali.